Taveta ambapo makundi mbalimbali ya utunzaji wa mazingira huko Taita Taveta yaliendeleza zoezi la upanzi wa miti shuleni, mashambani, msituni na katika mashamba ya malisho, wakilenga kupata mapato kupitia mradi wa carbon credit, kama Hezo Mkimari anavyoarifu kutoka Mwatate. Na wakati Rais William Ruto amezindua zoezi la upanzi wa miti kote nchini, makundi mbalimbali katika kaunti hii ya Taita Taveta vile vile pia wameweza kujumuika katika zoezi zima la upanzi wa miti, huku wito ukitolewa kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta ama pia katika maeneo mengine humu nchini waweze kuzingatia ama waweze kuchukulia zoezi la upanzi wa miti kama biashara. Na sasa tutapata tu fursa kusikia baadhi ya kauli za wale ambao wameshiriki katika zoezi hili katika kaunti hii ya Taita Taveta. Na nahimiza tupande miti. Si Ilumo peke yake na sio leo peke yake. We have been encouraging our farmers huko mlimani. Wapande avocado, wapande macadamia kwa ajili ya carbon credit, hiyo yote itakuwa itahusishwa na hiyo. Hii miradi ambayo tunaidesign inachukua ranches na conservancies pamoja na misitu ambayo iko juu milimani, we are also including them in our carbon credit program ambayo tunaifanya. Kwa hivyo tunaomba tafadhali sisi tuanze kupanda miti. Miti italeta mazingira, pia itatuletea mapato. Jambo la kusikitisha ni kwamba Bura Ward hakuna ranch which is a member kwa TTWCA. So naomba viongozi wa ranches za Bura Ward, ile siasa hii mko nayo ya kiubinafsi, jamani, hiyo siasa tuache. Hizi ranches zetu tuziwachilie, tukue members kwa TTWCA, tutafaidika zaidi. Saizi nasema machabu wanapata basari za carbon. Kuna sheria ndio wanafanya nini? Wanapata. Ukienda Kasigao, watu wanafaidika na nini? Na miradi za Wildlife Works na TTWCA. Lakini Bura Ward tunapata. Hiyo program ya credit, carbon credits, naamini ya kwamba tutafaidi sana. Kama vile ranch 17 zinazofaidi, maana ukianza kuambia zile pesa unazopewa ni pesa mingi mingi zaidi. Kwa hiyo yetu tukipata tukio kwa hiyo nini, kwa hiyo program, kama nataka ni wangu tuko na pesa. Kwa hiyo tukaza nzuri kwa ramu mdi mikindo ni uhai, na pia ni pesa. Takapo jitahidi, tendele kuhakikisha kwamba tumepanda miti vya kutosha. Miaka 20 iliyopita hapa kulikuwa ni forest kubwa. Lakini sasa hivi mnaona kumekuwa clear kabisa. Hakuna Mkenya yeyote hata mimi anaruhusiwa kuvuna mti bila kupata kibali. Na hicho kibali kinatakikana kiwe na signatures 4. Ya kwanza ni kamati ile inayosimamia miti katika kijiji chako. Ya pili inaenda either assistant chief ama chief. Na akiwa ameona huu mtu unataka kuvuna, ni mgrevilia wako, ni nini, umeupanda ukiwa peke yako, lakini kuvuna huruhusiwi. Shule za primary tuko na wanafunzi 16,312 na shule za sekondari tuko na wanafunzi 11,208 na kila mwanafunzi anapaswa kupanda miti 4 kufikia financial year ya mwaka 2023-2024. And again, to mark the end of the old curriculum, that is 844, on the last day of KCPE, we also planted 521 trees. Nature is very unforgiving. You give in shit, it will give you double shit. So ukumbuke ya kwamba vile tunavyopatiana kwenye mazingira ndivyo tutaweza kuvuna. Ndio? Ukipanda mti utapata kivuli, ukipanda mti utazuia mmomonyoko wa udongo, ukipanda mti utapata matunda, kwa wale wanatumia kuni pia ni kuni, wakati wa kujenga utapata pia matilio ya kujenga. Si hivyo? Kwa hivyo tafadhali tupande miti mingi kadri ya uwezo wetu. Nimekuta groups mbalimbali zikipanda miti hapa karibu na police station, nimepata NYS wanapanda miti mingi kabisa. Huko nyuma nimekuta watu mashambani. I was even tempted nisimame kila mahali wanapanda nipande mwili niingie kwa gari nirudi, lakini nikaona nitachelewa kufika hapa. But I'm so impressed vile watu wamekubaliana hii mwito. Na hii mwito si ya leo peke yake. Hii we have to make it a habit ya kwamba tutaendelea kupanda miti, na si kupanda miti tu ila kukuza miti. Tunazipanda
na tunahakikisha tumezichunga mpaka zimekuwa kubwa. Wengine wetu tukiwa hapa leo enjoy miti ambazo zilikuzwa na wengine. Taita Estate walikuwa wae na sisi, wameniomba waendelee pia wanapanda miti, wameniambia kufikia sasa wamepanda 17,000 na leo wanapanga kupanda 2,000. Madam Fatma, umeona leo tumeraukia kila mtu mti wake tunapanda. Kwa hivyo ni kitu ni mambo tunaendeleza. Tunatarajia by the time tunamaliza Mwatate sub county tutakuwa tumepanda 1.075